safi kabisa au vipi? Inakuwa ni burudani tamu tena sana, burudani kubwa, burudani moto ambayo unaipata kupata kupitia Y Mashariki au vipi? Umeona pale wasanii ambao wanafanya kazi vizuri sana, wasanii ambao wanasumbua, wasanii ambao imekuwa ni historia. Wameanza kutoka mwaka ulivyoanza wakapewa jicho na mwaka huu basi wamesema wanamaliza mwaka na historia au vipi? Namzungumzia Big Classic 006 akiwa na King Awicko au vipi? Inakuwaje wa chief? Fresh sana na gwaje mwana. Kama. Yo. Naona mmesumbua sana. Hatari. Mmesema kwamba hii ndio wasanii ambao mnatoa ngoma ya kufunga mwaka East Africa. Eh, manza Christmas man. Nice sana. So acha nianze na Pondoko Awicko. Wewe imekuwa long sana bila tuchukua na wewe kwenye interview na stuff like that. Yeah. Ulikuja na Nyakosoko. Tugusie tu Nyakosoko ndo tukuje kwa hii project mpya. Nyakosoko inspiration ilikuwa nini? Na so far baada ya kuitoa, na hisi ilifanya kazi je wewe ulikuwa unataka ifanye? Manzi ilikuwa ile ngoma nilikuwa nataka kutoa ile time kulikuwa na hardships, watu walikuwa napitia magumu and all that. So nilikuwa nataka kupatia wase ile knowledge ya mtu akikatu chini naombe God anza kumpatia njia, vile mimi alinipea time ya corona man, nika breakthrough song yangu ika come through, nikakuwa Awicko mwenyewe sasa watu wanajua man. So ilikuwa ngoma ya kuencourage tu wase hizi mashida zitakamkuisha, but ni God tu anafaa kusave na wapatie. Yeah. Kabisa. Kwa kila ngoma lazima useme word nyapala. Ni nini iwe kwa watu ambao waelewi? Anyapala sasa huko anga mamangu. Rest in peace mom. Yeah. So nyapala huko anga mom. So mimi ni son of nyapala. Kusema nyapala, the son of nyapala. Kabisa. 006. Yeah. Nilikuwa nasoma leo comments kupitia tovuti ya Nairobi Gossip. Na watu wengi walikuwa na comment pale baada ya hii nyimbo mpya tumepost, imepostiwa kule. Watu wengi wakasema kwamba wewe mbona unatoa nyimbo kila wiki? Yaani kila wiki unaangusha kazi baada ya kazi. Hiyo ni moja hapo kuonyesha watu kwa unafanya kazi na uko na talent, na kuwaonyesha kuwa una uwezo zaidi, wakikuamini unaweza fanya vitu vikubwa zaidi. So tunapotoa project kila siku ni kuhakikisha unaonyesha kuwa una uwezo kukaa chini ukaandika muziki na ukatoa kwa end time, yani so wakupe support yao yote. Mwisho wa siku kwa hapo kwa ajili ya kuwapa burudani. Kabisa. Yeah. Hivi majuzi bwana ulikuwa umesema kwamba unamtaka mke wake ex-wife wa mlamwa. Ulifaulu ilikuwaje? Mbona ukamtamani mke ex wa mtu na wasana wengi wa bichi wapo tu? Bwana unajua nini? Watu wajui. Yule ni mwanangu, nilikuwa namshtua tu nini ile. Yeah. Asiache piskali kama ile. Mtoto si mzuri, ile afai kuachwa. Yeah. Nilikuwa namshtua tu. Yeah. Haiko serious. Ah, so serious. Kabisa. Pia majuzi tumeangalia Instagram account yako kwa haikuwepo kwa mitandao ya kijamii. Ilikuwaje? Ana mambo kawaida tu, tunajua maisha tu siku zote. Yeah. Mishemishe tu. Naam. Watu walikuwa wanajaribu kunihakia lakini ikarudishwa. Yeah. Ikapatikana. Yeah. Pole sana. Sasa hivi mmekuja na project ya pamoja Awicko Big Classic. Ngoma ni Rosella, ngoma ni kali sana. Na watu wanasema kwamba inasemekana hizi za chini ya carpet, eh. Kwa nilikuwa naambiwa tu mimi story kwamba wewe na Awicko kuna wakati mlikuwa pamoja, alafu ulikuwa na ni way back sana, naambiwa ni kitambo sana. Yaani mkamwona msanii kwa Rosella akawachanganya. Ni kweli, kweli kama huo, ikabidi mpaka mje mumwimbie ngoma. Yeah. Rosella ni manzi mmoja tu mzuri tu mwenye ameweza. Sasa tunamuuliza tu kama amemaliza shule ama bado. Unajua sije kwa kurupuka mwisho wa siku tukapigwa miaka 30 jela. Ni demu mmoja tu mkali. Sasa hiyo anza shule imefungwa. Unajua sasa shule zimefungwa. Unajua nani yako? Unajua nani amemaliza ama ni free? Au mdomo wanywele wampiga mablobre bro kutoka Madrid. Alibaki hata ajua hapo, ukiona tu unaona hii ni mali safi, kumbe kwa secondary kabisa. Awicko. Ishe kutokea labda ukajipata uko na mwanamke alafu yuko baada hajafikisha umri. Hapana. Mimi nimekuanga, yani nimejua mambo ya madem sana after shule. So after hiyo, after pia nishaipitia hardships nilikamkuelewa life. So sijai kuwa na mapenzi na mademu wadogo man. Yeah. Kabisa. Na watu walikuwa wananiambia kwamba pia Awicko una mtu yuko ama bado Awicko yupo kwenye mziki tu. Awicko mimi na familia man. Nyalego, Isabella, Daniela, watoi wangu, watoi wa Rembo, madem manze. Yeah. God amenibless manze, na ndo amefanya nikafika hapa. Lakini kila msisi wafungii kusupport ngoma zangu na ngoma za Big Classic. Mtu support man, atuwafungii hapo. Kabisa. Unajua umesema umetaja watu wangapi? Wawili. Wawili man. Na tunajua sifa za wasanii. Kila muda mwingi unapata kwamba kila mtoto ana mamake. Je, kwa Awicko ni hivyo ama wote mama mmoja? Unajua wote ni mademu, na mademu waga wa baba. Yeah. So mimi wananipenda mbaya, lakini mama yao pia tunampenda pia. Yeah. Lakini mademu ni wa baba, tunamwambia atafute chali, atafute boy akwe wake. Kabisa. Classic wewe vipi? Umewahi ama bado upo? Ndio Rosella huyu kabidi muimbie. Mimi
Mimi nipo yani sijielewi sema nipo. Yeah. Bado unajaribu kumuelewa Rosella kama mwalimu wa shule mabado. Yes, ndio. Sawa. Rosella nani alifanya audio na vile vile nani alifanya video? Audio imefanywa na Denzel producer. By the way kwanza watu wajui hiyo ngoma ili tulikaa chini. Nilianza alikuwa amenitengenezea beat aina nyingine ilikuwa inaenda kivingine. Yaani kiki alikuwa na hizo beat za rumba hizo. Zilikuwa tofauti. So mimi nimeka hiyo nimeka hiyo verse ya kwanza hiyo. O kwanza umemaliza shule ama bado nataka nijue. So nikiwa na vibe nayo nikaona nikamuita Denzel nikamwambia mwanangu hebu kuja hebu gonga kitu ya rumba hapa kiasi. Kupiga kitu ya rumba beat ikainuka mwanangu ikakuwa noma sana. So nikajikuta tu na flow nikaandika nikatengeneza chorus. Kafika kwa mwanangu hapa hivi nilikuwa kwa ZD na sikiza ba audio tunajua kwa DJ ZD pale tunasikiza mangoma. Mwana ka vibe na ngoma kaisikia akasema ikali sana mwanangu acha niweke verse 2. Nikamwambia mwanangu twende studio tukaweka verse 2 yeah. Ngoma ikafungwa ndio hivyo ikatoka. Kabisa. Yeah. Awicko video imefanywa na director yupi? Rahim maneno. Yeah. Rahim ni mbaya, Ibrahim man amesababisha man. Yeah. Yenda amefunga hiyo video vibaya. Watu wanafaa ku watch out Rahim man. Yeah. Hey Ibrahim big up yourself man video yeah. Chupa. Kabisa. Kama sasa ni release. Tunaoma Kenya sasa hivi. Yeah, kama ni release mimi na maswali yangu naitaga moto waka, sawa? Na kila mtu tutamuuliza moja moja. Nani yuko tayari kwanza? Anza na mimi. Anza na wewe. Awicko. Kama sasa hivi una miaka mingapi? Mimi. Naam. Mimi ni mzee. Sema tu miaka. Hata kama utasema ya uongo sawa. Uliza tu. Ndio swali lije. Swali lazima lije tujue umri tuseme. Uliza za watu wakubwa. Itabidi nibadili swali sababu ya the way ungekataka kusema umri sawa. Uliza za mama. Swali litakuwa tofauti. Swali ni hili. Uko kwenye mashindano, umshinde mtu wa pili unakuwa nambari ngapi? Uko kwenye mashindano ya mbio. Umshinde namba 2 unakuwa namba? Number 1. Number 1. Eh. Sawa kabisa. Amepata mikosa mtazamaji. Uko kwenye mashindano. Ukimshinda mtu wa pili unakuwa mtu wa pili, ukue mtu wa kwanza sababu hujamshinda mtu wa kwanza. So umekosa hiyo Awicko. Umekosa hiyo. Umesikia hiyo? Hapana. Uko kwenye mashindano. Ukimshinda mtu wa pili unakuwa mtu wa pili, haukui mtu wa kwanza. Kwa nini? Sababu hujamshinda mtu wa kwanza. Umemshinda mtu wa pili. Sawa basi baba. Safi kabisa, big classic. Yeah. Uko kwenye kinyozi. Yeah. Kipara kimoja kinanyolewa dakika 5. Kipara kimoja kinanyolewa dakika 5. Vipara 5 vinanyolewa dakika ngapi? Dakika 1. Dakika 5. Kipara kimoja dakika 5. Vipara 5 vinanyolewa dakika ngapi? Kipara kimoja dakika 5. Vinanyolewa dakika 5 wewe. Vipara 5 vinanyolewa dakika ngapi? Ni 5 times. 25. Ah bana. So kipara moja. Si ni hiyo kipara moja, mara moja tu. Dakika moja. Dakika moja. Ah sawa, unajua mwisho siku bi classic nitaka na Awicko mfawili. Kipara kinyolea tarehe kina nywele. Kinyolea vipi? Ah vipi? Na kwa sababu tuna sana kukubotea zaidi na kwa ni burudani iko na big classic 006 na vile vile King Awicko vipi? Yeah. Wako tayari na ngoma yao mpya inafahamika kama Rosella iko pale kwenye mtandao wa YouTube. Ingia pale kwenye mtandao wa YouTube sasa hivi search Rosella. Kamera yetu yao mko. Awicko. Kamera yenu hii hapa. Ah. Yeah, kabisa na. Kabisa naambiwa kamera nambari 4 ile. E bana mambo vipi? Yeah, waambie, waambie. Naitwa Big Classic 006 mtu mbadi hapa hivi. Niko na mwanangu hapa Awicko Mwanyapala. E bana kuna ngoma mpya tumedondosha hapo inaitwa Rosella. Sisi kama vijana wenu wa Kenya tunaomba mtu support. Mtupeleke pale mbele au sio? Sisi tuko hapa hivi kwa ajili ya kuwapa burudani. Mangoma kibao mahiti everyday au sio? Yeah, kabisa hivyo hapo. Mesikia kutoka kwa Big Classic mwenyewe. Ndio sasa maneno yenyewe mwisho mwisho utakuwa unawaambia nini Awicko? Support tu manze kila mahali Awicko Awicko kwenye pala for Benga King worldwide Big Classic manze to support subscribe and don't never forget to turn on the notification bell manze kila mahali katambe bara dadato tusikie Rosella tu kila kona au vipi sasa ndio tuamini kwamba sima auto tune si tu, mtupe tu muonje kidogo alafu tuingie nalo so ngine tuna mafua hapa bro ngine inasumbua jaribu tuelewa tu O kwanza umemaliza shule ama bado nataka nijue ati wajua nakupenda sana wazazi wako wasinizingue tatizo nikipenda waga na zama nashindwa kuondoka na moyo umeshajenga kanyumba kwa ndani na wingi wa yani nikikucheki tu unabaki bubu hata siongei hicho kiatu juu kasura kama mama kwa lume nijasa Rosella